Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika viwanja vya Al-Madrasa Najim hapa Mbagara 77. Pembeni yangu niko na kiongozi wa Al-Madrasa Tadhkira kutoka Yombo. Kwanza kabisa atajitambulisha, kisha tutamuuliza mawili matatu kutokana na siku ya leo katika viwanja hivi vya Najim. Kiongozi, karibu. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Maalim Kasim Mshamu. Ni mudiru wa Tadhkira Madrasa ya Yombo. Maalim Hassan? Kasim Mshamu. Kasim Mshamu. Maalim Kasim Mshamu ni mudiru wa Al-Madrasa Tadhkira ya Yombo. Mwalimu, leo tumeona katika viwanja hivi vya Najim ambao mlikuja kumkaribisha mgeni kutoka Zanzibar, Swifa Kilimani. Ehe. Na nimeona mmepiga kasida ya kwanza ambayo mmepiga katika hadhara yenu ya mwaka huu. Lakini hii kasida kile inavyopigwa mara nyingi nikiangalia watu wanakuwa na huzuni. Nataka kujua ukiwa wewe ndio mudiru siri na nini hasa kasida hii inafanya watu wengi wawe na huzuni pindi inapopigwa. Asili ya kutungwa kasida hii, sisi tulipatwa na msiba pale chuoni kwetu. Ni mwanadada ambaye ni kiongozi katika upande wa kina mama na madada wa madrasa. Kwa hiyo yule mwanamama alifariki kipindi ambacho sisi tunaelekea kuandaa shughuli yetu. Kwa hiyo ikapelekea kutungwa kasida yenye asili ile. Kwa hiyo ndio maana imekaa kimajonzi zaidi anaisikiliza, lakini pia inaendana na mifumo hata ya maisha tuliyokuwa nayo kwa sasa. Mwanadamu dhiki ni sehemu ya maisha yake. Wanadamu wengi tunaishi kwa mitihani aina mbalimbali ambayo Mungu anatufikishia. Lakini pia unapopatwa na mitihani, kitu ambacho kina nasaha kubwa ni subira. Kwa subira ndio kitu ambacho kinamfariji mtu asivuke mipaka na kuona kwamba huenda anaonewa, wakati hata waliopita zama zetu wamepata mitihani mikubwa sana. Na Mungu ndio analeta mitihani na yeye ndio anaondoa mitihani. Kwa inakuwa inagusa watu kwa sababu tu ya mazingira jinsi tunavyoishi, ni mazingira ya maisha ya mitihani. Mwalimu, leo unampokea mgeni kutoka Kisiwani Zanzibar. Nataka kujua nyinyi kama Madrasa Tadhkira, baada ya kupewa taarifa ya kuja kumpokea mgeni huyu kwa nafasi aliyokuwa nayo na kwa ukubwa wake, nyinyi mmelipokeaje jambo hili katika maandalizi? Tumelipokea vizuri kwa sababu Swifa Tunabawia Kilimani Zanzibar sio chuo cha leo. Ukiangalia hata jinsi ya kuanzishwa kati ya Swifa na Tadhkira, utaona kabisa kwamba Swifa wana umri mkubwa sana kuliko Tadhkira. Lakini pia hata katika hii tasnia, maana yake ni watu ambao wameanza muda mrefu kuliko Tadhkira. Ukiangalia hata kikosi chao ni kikosi ambacho kimeishi pamoja. Leo nilikuwa najaribu kupitia peji zao. Niliona kuna posti wameiweka wanasema kwamba kikosi ambacho kilianzisha tangu ufunguzi wa madrasa yao mwaka 1993 ndio kikosi kinachopiga dufu mpaka leo. Ni watu wa kuheshimu sana. Lakini unapopata nafasi ya kukaribisha chuo chenye hadhi ya namna hii, unapata kujifunza baadhi ya mambo pia. Kwa hiyo kwangu mimi kama mudiru wa Tadhkira, mimi nachukulia ni sehemu ya changamoto, lakini pia ni changamoto za kujifunza kutoka kwa watu ambao walitangulia katika tasnia hii. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja sana juu ya katika dufu lazima ukubali kuna vitu vya kujifunza. Huwezi kujua kila kitu. Huo ndio ukweli katika madufu. Kimwona kwenye madufu kuna mtu anaamini kila kitu yeye anajua. Inawezekana safari yake ya madufu ni fupi. Haikuanza muda mrefu safari yake. Lakini kwa mtu ambaye ameanza muda mrefu madufu, anajua kuna wakati wa kujifunza, kuna wakati wa kufanya jambo ili watu wote wajue wewe umefanya jambo. Kwa sisi kwetu kukutana na Swifa tunachukulia kwenye hali hii ambayo nimeizungumzia. Tafikira mwalimu, tukitazama katika mitandao ya kijamii nayo inafanya vizuri sana. Tunataka kujua siri kubwa ya Tadhkira
katika upande wa mitandao ya kijamii inatumia kitu gani katika kuiendesha hii tadhkira? Kikubwa ni weledi wa mtu ambaye tumemkabidhi kuziendesha zile akaunti zetu. Weledi wake naamini ni mtu ambaye anajituma vizuri na anaelewa nini cha kufanya, lakini pia tunamwekea mipaka katika peji zetu. Viko vitu ambavyo tunavichuja, kipi kiingie na kipi kisiingie. Kwa hiyo ni management ambayo inamsimamia vizuri. Anafanya vile ambavyo sisi tunamuelekeza au tunataka, na yeye anajua matakwa ya madrasa ni nini, basi anafanya kitu ambacho watu wanapenda. Mwalimu, umeona sifa vizuri, nataka uongee jambo moja kwa vijana kuhusiana na masala ya dufu. Jambo ambalo mimi nasema katika masuala ya dufu, tutengeneze kuheshimiana. Tasnia ya dufu ili ikae vizuri, tukiheshimiana kati ya madrasa na madrasa. Lakini pia kila mmoja asimame kwenye nafasi yake katika madufu. Aliyekuwa mkongwe basi mpe nafasi yake na heshima yake ya ukongwe aliyokuwa nao. Tusiamini kwamba kwenye darasa lako wewe kila kitu unaweza. Mimi ninachoamini kama ni sifa zitolewe na watu ambao wanawazunguka, wanawatazama. Kwa mfano, wewe umezungumzia swala ya tadhkira tunafanya vizuri katika mitandao. Inawezekana sisi hatujaliona hilo. Wewe umeliona hilo kupitia swali ambalo umeuliza. Maana yake na sisi tunapata kujua kumbe tunafanya vizuri katika mitandao. Kwa hata katika madufu, subiri watu waseme kwamba fulani unafanya vizuri katika madufu. Kwa hiyo msingi mkubwa ambao mimi nawaambia vijana, tutengeneze kuheshimiana katika madufu. Aliyekutangulia, aliyekuzidi, yani kila mtu akisimama kwenye nafasi yake, madufu atabaki katika heshima nzuri sana. Mimi ni kushukuru sana mudiru, na niseme katika majamvi ambayo nimeyaona, hili ni jamvi zuri na ni jamvi kubwa kabisa ambalo kila mmoja amepiga katika ufundi wa hali ya juu na katika utulivu wa namna alivyojiandaa. Nikushukuru sana, lakini pia nikuombe ndugu mtazamaji wa Faraja Yangu TV, usiache kufuatilia Faraja Yangu TV, utazame kwa umakini jamvi hili la tadhkira madrasa na swifa tukilimani kutoka Zanzibar. Bonge ya burudani imefanyika murani kutoka kwa vijana wa tadhkira, lakini pia burudani kubwa kabisa imefanya na mabingwa kutoka kule visiwani Zanzibar, swifa tunabawi al-karima. Mimi na wewe tuungane katika kufuatilia channel yetu ili upate burudani zaidi. Wabillahi tawfik, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.